Nchini Pakistani, janga la uhai wa mtoto bado ni changamoto kubwa kwenye maeneo yaliyokumbwa na mafuriko zaidi ya miezi minne iliyopita, huku idadi ya maambukizi ya magonjwa ya hewa na utapiamlo uliokithiri au unyafuzi ikiendelea kuongezeka, linasema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, wakati huu ambapo jumuiya ya kimataifa inajiandaa kwa ajili ya mkutano wa kuchangia taifa hilo la bara Asia ili lijenge mnepo dhidi ya majanga. Asante Masoi na maelezo zaidi. Miezi minne na nusu tangu kutangazwa kwa hali ya dharura kutokana na mafuriko makubwa yaliyokumba Pakistani kuanzia mwaka jana, bado watoto milioni 4 wanaoishi karibu au kwenye maji ya mafuriko yaliyotwama wanakumbwa na zahma na hivyo kutishia uhai na ustawi wao. UNICEF kupitia taarifa iliyotolewa leo huko Islamabad, Pakistan, inasema maambukizi makali ya magonjwa ya njia ya hewa yameongezeka kwenye maeneo yaliyokumbwa na mafuriko, bila kusahau unyafuzi ambapo takriban watoto milioni 1.5 wanahitaji lishe ya kukabiliana na unyafuzi ili kuokoa maisha yao. Mwakilishi wa UNICEF nchini Pakistani, Abdullah Fadil, amesema watoto wanaoishi kwenye maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko wametumbukia zaidi kwenye majanga, akisema mvua imekoma lakini janga kwa watoto bado limechachamaa. Huko Jacobabad, wilaya kusini mwa Pakistan, ambako familia hazina zaidi ya kitambaa kimoja kufunika makazi yao yaliyotwama kwenye maji, viwango vya joto nyakati za usiku vinashuka hadi nyuzi joto 7 katika kipimo cha Celsius. Video ya UNICEF inaonyesha mkuu wake wa ofisi ya mashinani jimboni Sindh huko Jacobabad akisambaza vifaa vya kutia joto ikiwemo blanketi, ambapo watu 200,000 wakiwemo watoto, wanawake na wanaume wamenufaika. Msaada pia ni wa huduma za lishe, chanjo dhidi ya polio na huduma za maji safi na salama, bila kusahau vikasha vya kujisafi kwa watu milioni 1. Pamoja na kutoa huduma hizo, UNICEF inaendelea kurejesha huduma muhimu za afya, kujisafi na elimu kwenye maeneo yaliyoathirika ili wanaorejea makwao waweze kuendelea na maisha. Hata hivyo, UNICEF inasema iliweze kukamilisha operesheni zake kwa ufanisi, jamii ya kimataifa iongeze usaidizi wake kwa kutoa fedha kwa wakati. Ombi la sasa la UNICEF kufanikisha operesheni zake za kiutu kwa wanawake na watoto walioathiriwa na mafuriko nchini Pakistani ni dola milioni 173.5, lakini limefadhiliwa kwa 37% pekee.